Hakika ule wakati uliokuwa unaosubiria kwa hamu sasa umetimu, na ni wakati wa kipindi Aushi, kipindi cha Zumari, ambapo kwa leo Zumari tumebahatika kukutana na mwandishi wa habari, mtangazaji mkongwe, aliwahi kuwa mstahiki meya wa manispaa ya Dodoma, hivi sasa likiwa jiji la Dodoma, lakini kubwa zaidi ni mshereheshaji wa shughuli za serikali. Je, ni nani huyu? Ninayekualika naitwa Jafari Mponda. Karibu tuwe sote tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Vijana wote na nchi yetu Tanzania. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, yule mwenye wasifu wa mwandishi wa habari si mwingine bali ni mzee wetu Peter Mavunde. Mzee Mavunde, furaha kubwa sana kukutana nawe leo. Mimi hakika nimefurahi sana pia kukutana nawe, maana ni muda mrefu tokea tumezungumza. Sanjari na hayo, nikupe mkono tena. Hongera, wanasema happy birthday. Asante sana. Ilikuwa siku yako ya namna gani Julai 7? Kwa kweli ilikuwa ni siku nzuri sana, tarehe 7 mwezi wa 7, siku ambayo nilizaliwa mwaka 1950. Kwa hiyo kwa kufikisha miaka 76, nimemshukuru sana Mungu kwamba ameniwezesha kuona tena miaka 76 na sasa leo 76 na siku 2. Kwa hiyo nashukuru sana. Shukrani. Kwa yule ambaye ndio kwanza pengine anakutazama leo na anakuona kupitia Zumari, angependa kufahamu japo historia yako fupi, huyu Peter Mavunde ni nani? Nashukuru sana, siwezi kuyakumbuka yote, lakini mimi Peter Anton Mavunde ni mtoto wa 4 kuzaliwa kutoka kwa wazazi wangu, mzee Anton Mavunde na mama Victoria Mgwala Mavunde. Mimi na wenzangu tulizaliwa katika kijiji kimoja kidogo, kitongoji kwa kinaitwa Uloga, kata ya Chipanga. Kata ya Chipanga, mkoa wa Dodoma. Sisi ni Wagogo magharibi, kule wanaitwa Wanyambwa. Sio Wanyambo wa Karagwe, hapana. Wanyambwa ni watu ambao ni wafugaji na wakulima, lakini tunakaa katika eneo la tambarare karibu na ile Bahi Swamp. Kwa hiyo na baba yetu alikuwa ni katekista, alikuwa mwalimu wa dini, kwa hiyo alitulea kidini vizuri kabisa, lakini pia aliona umuhimu wa elimu akatupeleka shule. Kwa hiyo tunawakumbuka sana wazazi wetu walivyotulea na kutukuza mpaka kutufikisha hivi tulivyo. Okay. Sawa, umezaliwa Dodoma katika kipindi ambacho mji huu ulipokuwa tofauti kabisa na leo. Tupeleke huko ulipokulia. Tukumbushe katika enzi za Dodoma ile kabla ya leo halijawa jiji. Nakumbuka baada ya kumaliza masomo yangu ya sekondari O level, niliingia Dodoma mjini, lakini nilikuwa nimeenda tu kwa matibabu, na Jumapili ile ya mwisho nataka kurudi nyumbani, kesho yake nilikwenda kusali kanisani. Nikotoka kwenye lango lile kuu la kanisa nikaona naitwa. Nikamwambia vipi? Asema njoo, tunakuhitaji huko ndani ya kanisa. Kwenda pale nikakuta waimbaji, wakaniambia tumesikia wewe unapiga kinanda. Nikamwambia kidogo. Asema hebu jaribu. Nikajaribu kidogo, tutasema baadaye kwa wingi. Wakasema, wakapiga makofi kwamba sasa tumempiga kinanda. Lakini nikawaambia siwezi kukaa hapa mjini, wazazi wangu watanielewaje? Nakaa bila kazi, nitaonekana mimi mtu wa ajabu. Heri nirudi nyumbani nikawatumikie wazazi na familia. Wakasema usiwe na wasiwasi, tulia. Kwa hiyo Jumatatu nikaitwa mahali kwamba wewe bwana, tunasikia umemaliza form 4. Nikamwambia ndio. Kumbe wakati ilikuwa inalipa bwana. Nikamwambia omba kazi. Nikaomba kazi chama cha ushirika. Basi baada ya nusu saa nikapewa barua kwamba umeajiriwa kuwa afisa wa usafirishaji wa chama cha ushirika cha Dodoma, Central Region Cooperative Union. Pale nikagundua kwamba kumbe kazi ya Mungu si kazi ndogo, inalipa. Kwa ndivyo nilivyoanza maisha pale katika mji wa Dodoma, uliokuwa mji mdogo ukiwa na wakazi takriban 43,000. Kazi yako hii ya afisa usafirishaji
ulikwenda nayo kwa muda gani na ilikuwa kazi ya namna gani kwa kipindi hicho? Ni kwa namna gani ulifurahikia? Kwanza sikupelekwa kokote kwenda kusomea hiyo kazi, lakini nafikiri waliamini kwamba yule aliyekuwepo anaongoza kile kitengo angeweza kunifundisha kazi, na kweli alinifundisha kazi. Maana ya kazi ya usafirishaji nini? Kwa sababu wakati huo ulikuwa kuna masuala ya kuleta mazao kutoka kwenye vyama mbalimbali vya ushirika katika mkoa wa Dodoma, kwenye wilaya za Kondoa, Mpwapwa, Kongwa. Kwa hiyo yale magari yote yalikuwa yanaleta mazao, sisi ndio tulikuwa tunayahudumia kuona kwamba kweli yamekuja na wanastahili kulipwa 1, 2, 3. Kwa hiyo haikuwa kazi ndogo. Na nilipenda sana ile kazi kwa sababu nilikutanisha na watu wengi. Okay. Sawa, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni Peter Mavunde huyu ambaye tupo naye kwa siku hii ya leo akitupitisha katika historia yake. Nimekutanabaisha hapo awali kwamba yeye ni mwandishi mtangazaji mkongwe, hali kadhalika alikuja kuwa meya mstahiki meya wa mji wa Dodoma, hivi sasa jiji la Dodoma. Kulikoni hasa? Kwa hakika bado tungali tukizungumza naye. Ilikuwaje sasa kutoka katika nafasi hiyo ya afisa usafirishaji kuja kuwa mwandishi mtangazaji? Nilikuwa nafanya kazi lakini nilikuwa sijapata ajira ya kudumu. Kwa hiyo mwaka 73 nikiwa tayari nimeshaoa mimi mwaka 72 na mtoto mmoja, mwaka 73 tukaambiwa kazi zimekoma. Kwa hiyo ilibidi nitafute kazi nyingine. Kwa hiyo nilikaa pale takriban mwaka 73. Kwanza tarehe 3 mwezi wa 10, baba wa taifa, wakati ndio rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitangaza kwamba sasa Dodoma itakuwa makao makuu ya nchi. Kwa hiyo sisi tukalipokea kwa hamu kubwa. Lakini baadaye nikajikuta pia na mimi napoteza kazi kipindi hicho, kwamba sasa tunahitaji wafanyakazi wachache, tunabaki na wafanyakazi wa kudumu wale wa muda basi. Kwa hiyo kwa miezi mitatu nilikuwa nawaza nifanye nini, nirudi kijijini ama niendelee kupambana pale mjini. Lakini hatimaye tarehe 1 Januari mwaka 74 nikaajiriwa na CDA, ambao ndio walikuwa wamekuja, mamlaka ya ustawishaji wa makao makuu, ndio walikuwa wamekuja sasa kuianza kazi ya kuhamisha mji makao makuu ya serikali kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Kwa hiyo na mimi nikawa mmoja wa watu sasa wale waanzilishi wa shirika hilo, pamoja na udogo wangu, kwa maana nilikuwa afisa mdogo. Na uwezo ukaamini walipokuja tuliingia pale kama vibarua, beba furniture tena ya mninga, pandisha kwenye ofisi zote. Tulipomaliza tukapewa fomu, jaza fomu ili tuweze kujua tutawabakiza wahudumu wangapi. Kwa nikajaza ile fomu. Sasa yule afisa utumishi alipoona, akaona elimu yangu form 4. Naambia ilikuwa inalipa wakati huo. Akaniambia, wewe kwa nini ukutuambia kama umemaliza form 4? Nikamwambia hapana, mimi nilifanya kazi nipate ujira, nikitambua kwamba pia na familia. Kwa hiyo sikuchagua ajira. Akaniambia basi naenda kajiandae, kesho uje umevaa kikweli kweli kama mmoja wa watumishi wa shirika. Naam. Kwa hiyo nikafika pale, nimepiga English suit yangu. Nakumbuka nilivaa suruali ya kahawia, shati la draft na koti moja hivi lenye la draft, akanipendeza wakati. Mtanashati haswa. Iti kama ningelikuwa na hiyo picha. Basi sawa, ndio. Nikapewa sasa kazi kwamba wewe utakuwa ni afisa boharia wa shirika. Kwa hiyo nikaanza hiyo kazi, lakini baadaye nikahamia utawala. Baadaye nikajikuta nimehamia kwenye ofisi ya mahusiano, public relations wenyewe wanaita wakati huo. Kwa hiyo nikiwa pale sasa ndipo nilipokutana na kishawishi kikubwa kwamba sisi tunataka tukufanya wewe uwe meneja wa ofisi. Nikaambia hapana, siwezi kufanya kazi ambayo sijaisomea, naweza nikapata shida, mimi naomba nikasome.
Kwa hiyo ndio nikapata nafasi sasa ya kwenda kusoma kule Nyegezi masuala ya uandishi wa habari. Napo katika uandishi wa habari basi nikaamua kubobea katika masuala ya utangazaji na mahusiano mema. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa nini utangazaji bwana? Kutoka zamani nilikuwa nikiwasikia watangazaji wa mpira na watangazaji wa taarifa habari, walinivutia sana. Kina nani hao kama utakumbuka kwa majina? David Wakati. Naam. Namkumbuka, alikuwa akitangaza vizuri sana. Eli Mboto, Esias Nkamba. Mpira huku nimpenda sana Mshindo Mkeyenge na mwenzake huyu alikuwa katibu mwenezi wa Simba Zuberi Mkali, huyu akiwa katibu mwenezi wa Yanga Mshindo Mkeyenge, lakini wote ni watangazaji wa Tanzania wakati huo. Okay. Kwa hiyo walinivutia sana na mimi nikapenda. Nakumbuka wakati niko sekondari ilikuwa tukisikiliza mpira, kwa mfano mwaka 68 tulikuwa tukisikiliza mpira kati ya Kongo Kinshasa, sasa hivi mnaita DRC na Tanzania. Ulipomalizika mpira, nikiwa nimenunua kabisa betri mpya kwenye redio ya Toshiba, watu wamenizunguka pale tunasikiza mpira, wakasema sasa mpira umekwisha, tunaomba sasa uturejeshe. Kwa hiyo nikawa nawarejesha. Ulikuwa unawarejesha vipi sasa? Kwa kutangaza jinsi mambo yalivyokwenda. Unaweza kukumbuka namna ulivyokuwa unawarejesha? Tupe kidogo kionjo. Nakumbuka alikuwa ni Mshindo Mkeyenge. Anasema katika safu hii ya kwanza nimemsikia Godfrey Mgodo akitangaza, lakini mwenzangu wa kule Kongo alikuwa akitangaza kwa mbinu za Kifaransa. Hebu nijaribu kuyataja majina ya Tanzania bara. Mshindo Mkeyenge. Anakwenda Mkombo, anakwenda Kapata, anakuja Kalala, anachukua Abraham, haiji Abraham Juma anakwenda. Basi mimi nilikuwa nafurahi sana. Nilikuwa nikivutika kikweli kweli. Kwa hiyo hayo ndio mambo yalifanya kwa kweli nikaipenda taaluma. Hongera sana kwa hakika. Na kuna tofauti gani sasa ya kwenye tasnia hii ya habari wakati huo na hivi sasa, ukizingatia tupo katika karne na matumizi hasa ya teknolojia? Kwanza niseme ukweli kwamba wakati huo kuwa mtangazaji au kuwa mwandishi wa habari ilitaka uvumilivu mkubwa. Vyombo na zile nyenzo za hii kazi zilikuwa sio kama za leo. Tulipoingia darasani kuanza kujifunza, yaani mbali na masomo yenyewe ya uandishi wa habari, ndio tulikutana na masomo ya kutosha mengi: social ethics, sociology, law of the press, mambo ya sheria, mambo ya saikolojia, sawa. Yote hayo lazima. Mimi nikawa nashangaa kwa nini mpaka uchumi pia, kwa nini watu wanatufanyia hivi? Basi baadaye ndio sasa tukaanza kuingia kwenye masomo yenyewe. Kumbe tulikuwa tunajengwa kwamba lazima uwe na uelewa mpana. Lakini nyenzo, unapokuwa huko darasani ilikuwa lazima ujifunze typewriter. Hata mtihani ukija unatumia typewriter ile manual ile. Ndio. Sasa kulikuwa na mwenzetu mmoja alikuwa anaitwa Cletus Ponera. Yeye toka zamani alikuwa ni secretary huko kazini kwake. Kwa hiyo ukimsikiliza anaweza kukumaliza kabisa. Naipeleka hivi typewriter inarudi. Ndio. Sasa wewe unapata shida sana. Kwa hiyo kulikuwa nyenzo hazikuwa nzuri, hazikuwa duni. Na ndio zilikuwa nyenzo wakati huo. Na ili mwandishi wa habari uweze kupata habari nyingi za kutosha, lazima ujifundishe kitu kinaitwa shorthand, hati mkato. Sawa. New York unaandika hivi. Nayo ilikuwa sio kazi ndogo. Kwa hiyo nyenzo zilikuwa, siwezi kusema zilikuwa duni, na ndio zilikuwa wakati huo kulinganisha na leo. Watu kila kitu ni kutekenya tu, kuna feed computer basi. Alafu pili, ajira haikuwa kubwa kwa sababu vyombo vilikuwa ni vichache. Tulikuwa na Radio Tanzania, basi tulikuwa gazeti la Kiongozi la kanisa, tulikuwa na Daily Nation, labda hiyo magazeti la serikali, Daily News,
na uhuru. Basi sasa unaajiriwa wapi? Kwa hiyo mashirika ya umma yalianzisha vitu vinaitwa vipindi vya redio, lakini tulikuwa tukiitwa washitiri. Okay. Kwa hiyo tulikuwa na vipindi mbalimbali, na hapo ndipo na mimi baada ya kumaliza masomo nilijikuta naanzisha kipindi pale cha CDA makao makuu Dodoma. Sawa sawa. Lakini kwa hakika ukilinganisha nyenzo za wakati ule na leo ni vitu viwili tofauti kabisa. Sawa, tukumbushe kwa kipindi hicho sasa, ulifanya kipindi gani hapo? Nakumbuka kipindi nilichoanzisha pale kwa ridhaa ya shirika langu la mamlaka ya ustawishaji makao makuu kilikuwa kiitwa makao makuu Dodoma. Okay. Na nia ilikuwa ni hii kwamba shirika lile lilikuwa limekuja kuanzishwa pale, watu hawaelewi kazi zake. Kwa hiyo kile kipindi kilitumia kuwafahamisha watu umuhimu wa shirika pale Dodoma na kwa taifa. Okay. Umuhimu wa kuhamisha makao makuu. Lakini tuliongeza na jambo jingine, tukaanzisha timu ya mpira ya CDA, watoto wa nyumbani. Vyote vilikuwa ni vielelezo kuwapa burudani wananchi wa Dodoma, lakini kushiriki katika maendeleo ya michezo hapa nchini. Okay. Lakini kubwa ilikuwa ni kuitangaza CDA. Kwa hiyo nilikuwa tunacho kipindi kilikuwa kifanyika mara moja kwa wiki. Nilianza kwa kila wiki nilikuwa natengeneza kipindi, lakini baadaye nikakuta kwamba hilo halikuwa jukumu pekee tu. Kulikuwa kuna majukumu chungu mzima ya kuwachukua kufanya kazi yangu kama afisa uhusiano, wachukua wageni mbalimbali kuwatembeza kwenye miradi, kuwaelezea habari ya mpango kabambe wa Dodoma. Kwa hiyo nilifika mahali nikawa natengeneza vipindi vya mwezi mzima. Kwa kazi yangu ilikuwa ni kusikiliza tukifika wakati wake. Vizuri sana kwa hakika. Sawa, kipindi hiki umekuja kukianzisha katika kipindi ambacho nchi inakwenda kuanzisha ajenda maalum ya ustawishaji wa makao makuu pale Dodoma, ambapo leo tunaiona sasa kazi ambayo ulikuwa ukiifanya kutoka kwa muasisi wa nchi alitaka kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Kwa kuiona Dodoma leo ilivyo, unakumbuka nini na pengine yapi unayazingatia na kurejesha kipindi hicho unafanya kipindi cha CDA? Nikiona Dodoma ya leo naikumbuka Dodoma ya zamani. Na ninalinganisha mambo machache. Moja, nilisema pale mwanzoni watu walikuwa wachache. Tulikuwa na watu 43,000 Dodoma nzima. Dodoma nzima. Yaani kwa maana ya mji. Ule mji ulikuwa ni mdogo. Kusini ulikuwa unaishia zile nyumba wanaziita Kikuyu Flats squeeze. Lakini kulikuwa kuna nyumba ndogo za National House ndio ilikuwa mwisho pale. Kabla hata ya magorofa. Magorofa yamejengwa katika kipindi cha CDA. Ndio. Ukienda mashariki mwisho ulikuwa ni Makole. Ile yote sijui Lazo, Impagala, sijui nini. Yote ilikuwa ni vitongoji. Yaani kulikuwa na mitunduru kwa kifupi, vichaka. Kaskazini kwenda Arusha, kabla hujafika kwenye uwanja wa ndege ndio ulikuwa mwisho wa mji. Magharibi Kizota ndio ulikuwa mwisho. Kwa hiyo mji ulikuwa ni mdogo. Okay. Lakini pamoja na udogo wake, ukienda kwenye elimu tulikuwa na shule 4 tu za sekondari. Alliance ambayo baadaye kuja kuitwa Mazengo, Msalato Girls, Dodoma Seko ambayo zamani ilikuwa shule ya Wahindi, baada kutaifishwa ikawa shule ya wote, na Bihawana sekondari ambayo ilikuwa nje ya mji, ilianzishwa na Wakatoliki. Kwa hiyo unaweza hospitali ilikuwa ni moja tu. Ile hospitali ya mkoa. Naam. Lakini zamani kulikuwa kuna hospitali moja alikuwa anaenda watu wenye daraja la kati, inaitwa Sunday Hill, ambapo sasa ni ofisi za STAMICO pale Dodoma. Karibu na hospitali ya Mirembe, ukiondoa hospitali ya Mirembe. Kwa hiyo kwanza nakumbuka ukiona mji ulikuwa ni mdogo na huduma zilikuwa za afya za jamii kwa ujumla zilikuwa ni chache. Lakini hata maji kulikuwa kuna vituo vya kupata maji.
Kwa hiyo mizega ile ya kuweka kwenye madebe inapita mtaani, leta maji hapa, leta maji hapa. Kulikuwa hakuna ule usambazaji wa maji kama ilivyo sasa. Okay. No. Sasa leo hii ukitazama Dodoma ambayo ilikuwa haina chuo hata kimoja. Naam. Leo hii ina vyuo vingi, na chuo cha kwanza kuja pale kikubwa ni CBE, chuo cha mipango. Wao ndio walianza wale. Lakini baadaye imekuja kuibuka vyuo vingi, St. John's, okay, UDOM, chuo cha serikali za mitaa, Hombolo. Vyuo vimekuwa vingi na vile vya binafsi vingi tu. Kwa hiyo unaona kabisa Dodoma inabadilika. Barabara zimekuwa nzuri zaidi. Hatukuwa na taa za barabarani. Sasa hivi kuna taa za barabarani. Unaona? Sasa Dodoma ukizungumza habari ya barabara unajivunia mpaka Ring Road. Barabara ya pete wanasema. Ndio. Na ukipita paka unasema yes, kweli Dodoma imebadilika. Mahali kote ambako palikuwa ni vijiji sasa ni mji. Unaweza ukaona jinsi Dodoma ilivyobadilika. Na uwepo sasa wa mji wa serikali kujengwa kule, mji wa Magufuli kujengwa kule Mtumba, ndio kabisa umezidi kufanya mji wa Dodoma kuwa mkubwa. Kwa kuwa ninyi ndio ambao mlitumika kustawisha mji wa Dodoma, ni kwa namna gani basi kipindi chako kilitambuliwa na kinakumbukwa katika mchango wa kuistawisha Dodoma? Nachokikumbuka mimi kikubwa kilichoifanya Dodoma iwe Dodoma kweli, Dodoma iliyo nzuri, ni mpango kabambe wa mji wa Dodoma, mji wa serikali. Mwaka ule ilitangazwa tenda ya kimataifa kati ya 74 75. Ndio. Kwa hiyo mashirika mbalimbali, makampuni mbalimbali duniani yaliomba hiyo zabuni ya kutengeneza mpango kabambe. Basi kampuni moja ikaibuka kuwa mshindi. Kampuni hiyo ilikuwa inaitwa Project Planning Associates ya Toronto, Canada. Naam. Na wale walikuja na wazo la kujenga mji wa Dodoma kwa mithili ya vijiji vya ujamaa, kwamba wangelijenga katika jamii au communities ambapo pale ukiwa pale unapata mahitaji yote, kama ni soko, kama ni shule, kama ni huduma za afya na mahitaji mengine yote pamoja na makazi. Kwa hiyo kama uko Kikuyu huna haja ya kuja kutafuta mahitaji huku mjini kwa sababu yanapatikana kwenye ile eneo. Ndio. Kwa hiyo wale jamaa wakashinda ile zabuni. Na ndio maana ukiona ule mji wa Dodoma uliopangiliwa ukiwa juu utasema kweli huu mji watu walifanya kazi ya kufikiri, ndio maana umepangika. Okay. Hongereni sana kwa hakika. Ilikuwaje sasa kuamua kutoka katika utangazaji na kuingia katika siasa? Ngoja nikae vizuri. Kwa hakika nilipokuwa mfanyakazi wa shirika la CDA, nilikuwa nikifanya hiyo kazi. Taaluma inabaki pale pale. Lakini mwaka 85 nikawa nimeacha kazi pale, nikaingia sasa kufanya shughuli nyingine kabisa za ujasiriamali. Ndio. Na wakati huo hali alikuwa rahisi kulifanya kazi za ujasiriamali. Sasa kwenye siasa nilishangaa mimi mwenyewe kwa sababu sikuwa nafikiria kwamba siku moja nitakuwa mwanasiasa. Lakini kilichotokea, nilikuwa navutiwa sana na wazee fulani walikuwa wakifanya kazi ya kusherehesha. Na wakati niko CDA nilikutana na watu wengi sana kutoka nje ya nchi, na tulipokuwa tunakaa katika kufurahi, nikawa napata jokes nyingi sana za watu wa nje. Na hapo wakati huo nilikuwa nawasikiliza wale wazee wakiongoza sherehe mbalimbali, lakini wanatangaza tu. Sasa maharusi wanakata keki, alafu wanakaa wanaendelea na shughuli zao. Sasa maharusi wanafungua dasi, hasa ni wakati wa chakula. Sasa mimi kwa kipindi hicho nikaombwa na mkazi mmoja Dodoma kwamba tunaomba uwe
mshereheshaji kwenye shughuli yetu. Mimi ya harusi. Kwa hiyo kwa shingo upande nikakubali, lakini nikaenda nikaifanya. Kwa hiyo mimi nikaanza kusherehesha kila tukio. Anakataje keki? Ndio. Ndio. Kama ni Wagogo wanasemaje kwa Kigogo kulishana keki? Kama ni Wachaga ukawa unaongeza hivyo vionjo, unaweka manjonjo yale. Nikaona watu wameipenda ile kazi. Kwa hiyo kutokana hiyo nikawa nimefahamika kidogo. Kwa hiyo mzee mmoja hasa ni marehemu mashuhuri, mzee marehemu Balozi Job Lusinde, ndio moja ya shughuli alizoniomba nifanye ilikuwa ni shughuli ya mtoto wake, alikuwa naoa. Kwa hiyo tukafanana vizuri na yule mzee. Alipostaafu akarudi. Kwa hiyo tukaendelea kufurahia kama watu wanavyofurahi mtu na mzee wake. Siku moja akatengeneza hafla ndogo kule Kilimani. Ndio. Akawaita wana CCM wote. Na mimi nikawemo. Kwamba jamani, mimi nimerudi, nimestaafu. Nataka niwatangazieni hiyo. Lakini la pili, mbona huko hakuna uongozi wa chama? Na huku ndio viongozi wote wanakaa. Imagine katibu mkuu Kolimba yuko kule wakati huo. Ndio. Mzee Kawawa anaishi kule. Mzee Marichela anaishi kule. Waziri mkuu anakaa kule. Halafu hakuna uongozi wa chama katika ile kata. Kwa hiyo wakubaliana kwamba jamani, tuunde uongozi. Sasa tunapataje uongozi? Lazima tuteue watu watatu wafanye hiyo kazi. Nani? Nikaona tunashangaa jina langu linatajwa. Naam. Peter Mavunde. Mimi tena. Kwa hiyo nikapewa kazi ya kuwa mwenyekiti wa muda ndio wa hiyo kamati ili kutengeneza uongozi, kupata wanachama na taratibu zote za chama zinazotakiwa. Kwa hiyo tukafanya hiyo kazi katika kipindi cha mwezi, ilipenda miezi mitatu. Ndio. Lakini kwa kipindi cha mwezi mmoja tukapata wanachama 1000 na zaidi. Tukafungua, tukatengeneza utaratibu wa matawi. Mambo yote yakawa tayari, tukaitisha tena kikao. Wale watu wote wakaja na viongozi. Wakasema sasa kama haya yamekamilika, fanya uchaguzi. Ndipo nikashangaa mwenyekiti Mavunde. Kwa hiyo nikapita bila hata kupima. Nikabaki na shangaa, mimi ndio mwenyekiti wa chama kata ya Kilimani ya Wakubwa. Kwa hiyo nikawa mwenyekiti. Ndio. Na uongozi tukaunda pale, kila kitu kikaenda vizuri. Sasa ukaja uchaguzi wa vyama vingi vya siasa. Naam. Sasa tunamwambia kwa nusu gombea udiwani. Tena hii na mwenyekiti na udiwani kukubalika. Kwa hiyo nikagombea kupitia Chama cha Mapinduzi, maana si vyama vingi vya siasa. Ndio. Nikapita bila kupingwa. Kwa hiyo kuja kwenye vyama vingi nikawashinda wenzangu NCCR Mageuzi. Naam. Walipata kura 4 na Chadema walipata kura 8. Mimi nikaondoka na kura 1400. Ukawa diwani. Nikawa diwani. Okay. Sasa nikiwa diwani mimi sijawaza kuwa meya pia. Mimi nikasema diwani natosha. Basi nikawa naulizwa, yaani hata unaibu meya hutaki? Nikaambia hapana, mimi na shughuli zangu. Basi nikafika mahali nikaambia hebu ngoja nikawaulize wenzangu. Kwa nikaenda nikawauliza madiwani kadhaa, wakasema sikiliza, gombea umeya, ukishindwa basi kwani shida iko wapi? Utabaki kwa diwani. Utabaki na udiwani wako. Na bado wiki moja. Basi nikagombea, nikasema basi sawa. Sasa mzee Lusinde akanicheka sana. Akasema, yaani we wiki moja wanakuambia ugombea, unaenda ugombea, utaweza? Nikamwambia mimi sijui. Wenzangu wamenishawishi hivyo. Akasema hivi, kwanza kuna haja ya kutumia hongo. Kama kweli umekubali, nenda kwa madiwani wote kawaombe kura. Ukimfuata mtu nyumbani kwake ataona umeshinda. Halafu sina habari wakati huu. Nikabidi nimwombe rafiki yangu mmoja akanazima gari, nikaweka mafuta. Kwa hiyo nikaanza kutembea kata zote, naomba kura. Kweli basi unakuta huo diwani kaunga anaungana na mimi, tunaenda kwenye kata nyingine mpaka nikamaliza kata zote zinazozunguka mji wa Dodoma. Mimi inawezekana hiyo. Alafu nikaingia katikati ya mji. Tukutana pale, wengine wanasema ndio, wengine wanasema hapana.
Sema sawa. Kwa hiyo siku ilipofika ya kupiga kura, nikajikuta nimechaguliwa kuwa meya. Nilitoa machozi kuwa mstahiki meya wa Dodoma. Kweli mimi nimekuwa mstahiki meya, wakati mimi nilikuwa nafikiri jaribu tu. Kwa hiyo niliona nikawa mstahiki meya, alikasema nitalibeba ili jukumu, maana yake sasa limenikuta. Ndio. Okay. Ndivyo mambo yalivyokuwa. Okay. Kutoka kwenye ujasiriamali na utangazaji nikaingia kwenye swala la siasa. Hongera sana kwa hakika. Asante sana. Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni Peter Mavunde huyo, mwandishi wa habari, mtangazaji mkongwe. Kama tulivyoisikia historia yake, aliwahi kuwa mstahiki meya wa manispaa ya Dodoma kipindi hicho, leo ikiwa ni jiji, lakini kubwa zaidi ni mshereheshaji wa shughuli za kitaifa za serikali. Tupate mapumziko mafupi, mara baada ya mapumziko hayo tutaendelea. Na nchi yetu Tanzania. Tupo naye mzee Peter Mavunde katika Zumari wiki hii, ambapo kwa wasifu tumeona hapa, yeye ni mtangazaji, mwandishi wa habari mkongwe aliyewahi kuwa mstahiki meya wa manispaa ya Dodoma. Halikadhalika ni mshereheshaji wa shughuli za serikali. Tupo katika eneo la mstahiki meya. Tumeona namna ulivyo upata umea, ambapo mimi umenifikirisha kidogo tangu ulivyoingia kanisani na kupata kazi, mambo yako yakawa yanakwenda na nyoka tu namna hii. Sawa sawa. Sasa ni yapi unajivunia ulipokuwa umechaguliwa kuwa mstahiki meya? Kwanza namkumbuka mwandishi mmoja wa habari alikuwa akiitwa Hanga. Aliniuliza swali, sasa umechaguliwa kuwa meya, utaweza kazi zote? Wewe mpiga kinanda, mwimbaji, tunzi wa nyimbo, naam, lakini wewe huyo ni diwani, huku tena ni meya, utaweza majukumu yote hayo? Nikamwambia kuna usemi katika maandiko matakatifu unaosema mpe Mungu yaliyo yake Mungu, na Kaisari yaliyo ya Kaisari. Kila jambo nitalipa uzito wake kwa wakati unaostahili. Hiyo ndio lilikuwa jibu langu. Sawa sawa. Na kwa hakika niliona lile swali lilikuwa na maana kubwa sana kwangu. Kwa hiyo wakati nipo mstahiki meya, niligundua kwamba nina wajibu wa kumtumikia Mungu na wajibu wa kutumikia wananchi pia pamoja na familia. Naam. Kwa hiyo nikiwa mstahiki meya, kwanza niliona kuna umuhimu wa kujifunza, na kwa sababu wakati huo hapakuwepo na chuo chochote cha mambo ya udiwani. Kwa hiyo katika kuzungumza kwa kutumia ile taaluma yetu ile ya mahusiano mema na uandishi wa habari, nikafanya urafiki. Sawa sawa. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa na marehemu Lowassa, tumekubaliana tukutane pale Muungano, wakati tunachoma kuku pale. Kulikuwa kuna mgeni anatoka ubalozi wa Uingereza, yeye ilikuwa ni mwambato wa mambo ya siasa, binti mmoja akiitwa Victoria Strickland, namkumbuka. Kaja pale anashangaa akiniona mimi meya na kama kaumri kadogo hivi, na yeye mwenyewe alikuwa ni mdogo. Sasa tukakaa pale tuna socialize, nikamwambia mimi kadi yangu hii hapa, na akanipa. Nikamwambia mimi naomba unipatie anwani za mamea wa huko Uingereza ili niweze kujifunza. Akaniambia safi kabisa. Aliporudi huku ubalozini kwake, akabadilisha historia, akabadilisha ajenda. Nikastukia naletewa barua kwamba kutokana na mazungumzo yako na huyu B. Strickland, ndio sasa unaalikwa kwenda Uingereza kufanya ziara ukiwa mgeni wa serikali ya Uingereza kwa muda wa wiki 2 ili kujifunza namna serikali za mitaa zinafanya kazi ndani ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo nikaenda, na niliporudi nikawa nimepata mambo kadhaa, lakini jambo la kwanza ambalo niliona ni la muhimu
ni kutoa mafunzo kwa madiwani ili waelewe wajibu wao na waelewe wajibu wa watendaji. Naam. Maana kulikuwa kuna mgongano mkubwa sana kati ya madiwani na watendaji. Kwa hiyo mimi nikaliona hilo, sikutaka kuingia kwenye huo mtego. Na alipokuja waziri maarufu kwa mambo ya nje wakati ule Linda Choka, Choka ya jina la kwanza nilimsahau. Ndio. Akaja pale Dodoma akaniuliza, nimesikia unataka kuwafundisha madiwani wako. Niambia ndio. Kwa hiyo uko tayari? Mimi niko tayari. Jumanne nikaona ndege inatua Dodoma pale, wanakuja wataalamu kutoka Nairobi, ile shirika lao la maendeleo. Ndio. Wakaja pale wakanitafuta, tukakaa nao kama wiki nzima hivi, wakakubali. Kwa hiyo madiwani wakapelekwa darasani na mimi nilikuwa mmoja wapo darasani, tukaingia wote tukajifunza. Kwa ndipo tukaanza kazi sasa ya kuijenga manispaa yetu. Kwa hiyo hapo tulijifunza mambo mengi, namna ya kuboresha mapato yenu, namna kufanya mji usafi, lakini pia kutoa baadhi ya huduma kwa sekta binafsi. Ambapo kwa kipindi hicho zilikuwa ilikuwa ni ndoto. Wewe mtu binafsi afanya kazi za serikali ilikuwa ni ndoto, lakini sisi kwa kupitia hiyo tukapata hicho kibali. Kwa hiyo hata mapato niliwakuta watumishi wanaolipwa na halmashauri wanaidai halmashauri mshahara wa miezi 8. Napata wapi hizo fedha? Kwa hiyo tulipobinafsisha mapato ya kutoka kwenye masoko yetu, ndio soko kuu na kule mnadani, tukawa tunapata hela za kutosha. Kwa hiyo tukaweza tukalipa mishahara yote na madiwani wakaanza kupata posho zao kama kawaida. Sawa sawa. Kwa hiyo nikasema kwa kweli hapa tutapata faida. Lakini pia tukaendeleza mahusiano na Uingereza, tukapata magari 3 ya zimamoto kwa kupitia ule urafiki. Lakini si hiyo tu, Dodoma sasa ikaanza kujulikana, kaitangaza Dodoma baada ya mimi sasa kuwa meya, lakini ipo kwenye kamati tendaji ya taifa ya ALAT, serikali za mitaa. Lakini pia nikawa mwenyekiti wa mameya chini ya ule mpango wa kuboresha manispaa na majiji. Kwa hiyo kwenda kwangu kwenye nchi mbalimbali kulinipa pia na mimi upeo wa kutosha namna ya kuongoza halmashauri. Kwa hiyo kweli tukawa sasa ni halmashauri ambayo inategemewa. Sawa sawa. Nimeenda kwenye mikutano mbalimbali New York pale, good governance, utawala bora ndio unaita sasa. Tukaenda Israel kujifunza mambo ya zamani, mambo ya kale. Tukaenda kujifunza pale Holland, Amsterdam, mambo ya kuendesha serikali za mitaa. Sijui nikaenda Tokyo, Japan, hapo wapi hapa Shanghai, China, Shenyang, huko kwa China. Ndio. Nchi nyingi imeenda ikanipa na mimi kwa kweli nguvu za kuiongoza manispaa vizuri. Kwa hiyo kipindi chetu naweza nikasema ndio. Naweza nakumbuka mambo ambayo tuliweza kuyafanya yalikuwa yananiuma sana kwa upande wa elimu. Ndio. Kwa upande wa elimu tulikuwa tukienda kufanya usaili kwa watoto wanaokwenda sekondari. Unamkuta mtoto ana alama 85, 90, 75, lakini hawezi kuchaguliwa kwa sababu hamna shule. Na wakaniambia, meya, watoto wako wengi wanaacha kwa sababu huna shule. Na ndio kweli kipindi hicho walikuwa na neno linasema hukuchaguliwa. Hukuchaguliwa. Lakini kweli watoto wale, imagine mtu anapata alama 85, 90. Halafu haendi. Iliniuma sana. Kwa ndipo tukaanza mchakato sasa. Nikaanzisha shule 5 za sekondari. Ndio. Na bila kuhitaji hata ruzuku kutoka serikalini. Ni mahusiano mema kazungumza na balozi mbalimbali na sisi wenyewe kwa fedha zetu ndogo tukaweza kufungua sekondari ya kule Hombolo, Makutupora, yalikuwa majengo ya jeshi wakatuachia pale. Ndio. Alafu tukaja na siku hizo wanaita Kaindege. Chuo cha mipango walikuwepo pale, nikawaomba waondoke waende huko waliko sasa, na walinikasirikia kidogo, lakini baadaye wakanipongeza kwamba usingetuondoa pale tusingekuwa wakubwa kama tulivyo sasa.
hiyo kwangu mimi kanifurahisha sana. Sawa sawa. Kwa hiyo tulikuwa na hiyo pale kando ya St. John's University. Sasa ndio tukafungua sekondari ya Kikuyu, alafu kule Mbabala kule nje ya mji karibu na Bihawana tukafungua sekondari nyingine. Kwa sekondari 5. Nafikiri na ile ya nani ya mwisho kabisa ilikuwa ni kule Kikombo. Okay. Ya 6. Kwa hiyo mimi nikasema tukafurahi kwamba angalau kwa mwaka tuna watoto zaidi ya 600 wamepata nafasi ya kusoma. Okay. Lakini pia tukafungua vituo vya afya. Mambo ya mazingira tukaboresha, safi wa mji ukaonekana, biashara za watu zikaanza kunemeka. Kwa hiyo kwa kweli nataka niseme kwamba hayo ndio mambo ambayo mimi nikitazama yananipa faraja sana. Wewe ni mtunzi wa nyimbo za Kikatoliki, basi mtukumbushe kidogo japo nyimbo moja tufurahi nayo kwenye Zumari leo. Na katika utunzi wa nyimbo mara nyingi unajiuliza unataka kutoa ujumbe gani katika uinjilishaji kupitia uimbaji. Kwa hiyo siku moja nilipata kuugua. Kwa hiyo nikakaa pale nyumbani. Katika kukaa pale nyumbani nikachukua Biblia, fungua, nikakuta Zaburi ya 126. Wakati huo nimeshapona sasa. Nikasoma yale maandiko yanasema, Bwana Bwana aitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Lakini inaanza na maneno, Bwana alipowarejeza mateka kutoka Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto, na ndipo ndimi zetu zikafunguka kwa ukelele wa shangwe, nasi tukaimba, Bwana Bwana aitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Kwa hiyo nikasema kwa kweli mimi nimeugua, sikujua kama ninaweza nikapona kiasi hiki. Ngoja nitunge huu wimbo, Bwana Bwana aitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Naam. Kwa hiyo katika nyimbo ambazo nazikumbuka ndio ukautia sauti. Nikautia sauti. Tupe bwana. Zumari leo ya aina yake. Sijui kama nitaimba vizuri. Twende tu. Sasa wimbo wenyewe unaimba hivi. Ndio. Bwana Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Hivi ndivyo mambo. Kwa hiyo kwa kweli nataka niwaambie watu wote kwamba siku zote Mungu akikujalia mambo makubwa, iwe ya afya, iwe ya kazi, kasome Zaburi ya 126. Mshukuru Mungu. Asante sana Mzee Peter Mavunde, kwa hakika umetukumbusha jambo la msingi na muhimu sana. Zaidi ya yote Mzee Peter Mavunde, wewe ni mshereheshaji katika shughuli za kitaifa za serikali, na historia umetuhadithia hapa kwamba Balozi Job Lusinde yawezekana ikawa ni miongoni mwa walio kiinua kipaji chako. Ni kwa namna gani unajivunia kipaji hiki? Kwanza niweke vizuri, Balozi Lusinde, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, pamoja na mke wake Mama Sara Lusinde. Walikuwa wananichukulia mimi kama mtoto wao mkubwa, lakini wao wamenifundisha sana swala la siasa. Yule mzee alikuwa mwalimu wangu kweli wa siasa. Lakini kwenye swala la ushereheshaji niseme kabisa kwamba na mimi sikufahamu. Nafikiri kuna vinasaba vilitoka kwa baba Anton kwa mambo aliyokuwa anayafanya. Lakini kwa pia kwenye jamii nilijifunza kutokana na watu waliokuwa wakifanya shughuli za ushereheshaji. Kwa hiyo na mimi nikajikuta sasa nimekuwa mshereheshaji, kwa sababu nilikuja kuongeza
ushereheshaji ule wa kawaida. Kwa mfano nilianza kwanza kwenye harusi, kuna kufungua champagne, kuna kufungua mziki, kuna kufungua kama nilivyokuambia, unakata ndafu. Sasa mara nyingi wenzetu walikuwa wanasoma ratiba, mimi nikaja na kitu ambacho ni kusherehesha kila tukio ambalo limeandikwa kwenye ratiba. Kwa hiyo na kutafuta vibwagizo, Waingereza wanasema jokes, kutafuta vibwagizo ambavyo vinamsaidia mtu aifurahie siku, unamfanya tuwe mwenye sherehe aione sherehe yake na thamani zaidi. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa kweli nikaipenda sana kazi ya UMC, na nijifunza, namkumbuka marehemu Azan alikuwa mkuu wa mkoa, na marehemu Makame alikuwa mkuu wa JKT, baadaye akaja kuwa mkuu wa mkoa. Hawa walinifundisha kitu kimoja cha kuchekesha mle ndani. Azan alikuwa mweupe. Kwa mweupe. Huyu mwingine Makame kama mimi, ndio Makonda huku. Sasa walikuwa wakikutana, huyu anasema Kichina chenyewe hakikuwa Kichina cha kweli. Huyu anatafsiri. Kwa hiyo tunafurahi sana. Kumbe mambo haya bila kuweka kachumbari hayaendi. Kwa hiyo nikawa na mimi natembea kwenye hizo nyanja. Okay. Lakini si hiyo tu, nikajikuta sasa nimeondoka kwenye shughuli za kijamii za harusi. Nikaanza kuona serikalini nako wamependa ile huduma. Na huko serikali na mimi nikabadilika kidogo, kwamba lazima ufike mahali unakusanya misemo mbalimbali ya watu wenye busara, viongozi mbalimbali, kushabihisha na hilo tukio lenyewe. Sawa. Kwa hiyo nako wakaniona kwamba naweza nikatumikia taifa hili, sababu mimi ni mtu binafsi. Okay. Hii ni serikali. Kwa hiyo wakaichukua sekta binafsi kufanya kazi za serikali, lakini kwa ajili ya wananchi. Okay. Kwa hiyo kwa kweli ndivyo mambo yalivyo. Sawa, ni hafla gani kubwa kabisa ya serikali uliyowahi kuiongoza ukaifanya kwa ufanisi na uzuri zaidi hutoisahau? Nilifurahi sana kwamba kuna matukio mbalimbali ya shughuli ambazo zilihusisha marais, na hapa ili nisije nikasahau. Ndio. Nakumbuka nimefanya shughuli, sitataja matukio yote, lakini sawa, kwa uchache tu japo mawili. Rais wa Uganda kule Chongoleani kule Tanga, rais wa Rwanda. Okay. Mara nyingi tu rais wa Burundi, Kenya. Sasa Kenya nilifurahi sana, alikuja Mwai Kibaki hapa, anafungua ubalozi wake, wako pamoja na mheshimiwa rais wetu wa Tanzania, Rais Kikwete. Wewe nifurahisha sana. Lakini Ethiopia waziri mkuu, Afrika Kusini, Uturuki walikuja hapa na ujumbe wa wafanyabiashara wakiwa na mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Naam. Ilinipa furaha sana. Lakini rais wa Msumbiji, Malawi wakati wanakabia la msingi stendi ya Magufuli. Ndio. Namibia nikiwa kule kwao, lakini hapa juzi tu alikuja rais wa Namibia kule mama. Naam. Kuja kupewa eneo lake la ujenzi wa ubalozi wa Namibia hapa Tanzania. Naam. Zimbabwe, Zambia na the Duke of Edinburgh. Haya yanifurahisha sana. Lakini ambayo itanifanya nikumbuke ni kuapishwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka jana katika mazingira yale tete, lakini siku ile nilijiona kwamba ni miongoni mwa Watanzania ambao wameshiriki, na kama MC, kama mshereheshaji nimeshiriki kwenye tukio kubwa la kitaifa la kuapishwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa una miaka 76, bado unaendelea na kazi hii? Hili ni swali zuri sana. Na nitegemea uniulize hilo swali. Japo wanasema old is gold. Lakini mimi niseme tu kwamba kwa kweli nimefika miaka 76. Na Waswahili wanamsemo, kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Lakini kwa upande wangu UMC unabaki kuwepo, lakini kwa hakika ningependa sana kwa umri huu niliofika, ningependa sana tu niweze kuendelea. Lakini umri unapozidi kuwa mkubwa, una baadhi ya vitu unaona kabisa
vinapungua kwa sababu ya umri ulionao sasa. Huwezi kulazimisha, huwezi kutembea mwendo mrefu kazunguka huko masaa 2 matatu. Nakumbuka ni siku moja nilikuwa na hafla ya harambee. Kumbe mtu mmoja alikuwa anaangalia kwa masaa 4 sijakaa chini. Leo hii siwezi hata kama ningependa. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba ukweli ni kwamba shughuli za ushereheshaji sasa ninaona nimefika mahali ni staafu. Staafu, lakini mwandishi mmoja wa vitabu kule Marekani aliwahi kusema hivi, ukistaafu jifunze kusahaulika, lakini endelea kuishi. When you retire, learn to be forgotten, but continue living. Kwa mimi kwa kweli shughuli hii imestaafu. Ni pale inapokuwa inatokea lazima. Natoa mfano wa juzi mimi nilikuwa na shughuli zangu tu, nimetoka Dar es Salaam nimeingia Dodoma. Naona mkuu wa wilaya ananipigia simu, Mzee Mavunde uko wapi? Nikamwambia nipo Dodoma. Afadhali bwana, hatuna mshereheshaji. Rais wa Namibia leo anaenda kukabidhiwa kiwanja chake cha kujenga ubalozi pale kwenye mji wa serikali Mtumba, tunaomba ukatusaidie. Unakataje? Huwezi. Kwa hiyo nikasema sawa, mheshimiwa mkuu wa wilaya. Maana kusema mimi nimestaafu siendi tena. Lakini katika maeneo machache na kama ya lazima kama haya yametokea, naweza nikaenda kufanya. Lakini kweli kwa uhakika kabisa siwezi kufanya kama nilikuwa nafanya zamani. Kwa hiyo ni vizuri. Haya ni maneno yanayoumiza masikioni. Ungependa niendelee, lakini nifike mahali kuwe na ukomo. Maneno mazito sana kupokea haya hakika, lakini hatuna budi kuyapokea kwa kuwa umeona wewe inafaa. Sawa, kwa maneno machache kabisa ya kuhitimisha, ukimshika kijana wa Kitanzania mkono leo, nini anapaswa kufahamu kutoka kinywani mwako kwa taifa lake? Kwanza nitamuomba na bila kumficha, una kila sababu na kila haki ya kujitambua kwamba wewe ni kijana wa Tanzania na Tanzania ndio nchi yako. Lakini namshauri kijana, na kupitia kipindi hiki tunashauri vijana, wakishajitambua wajue wanalo jukumu la kujenga nchi yao, maana hii ndio nchi yao na sio nchi nyingine. Sahau watu wanaosema angalia mahali fulani pazuri, tengeneza kwako. Ukihitaja nchi nyingine ndio kuitaja nchi yako, maana yake ni sawasawa pia umeikana familia yako. Umeijengaje familia yako? Lakini pia nitawaambia vijana, anawaambia watumie nafasi walizo nazo, kazi zao ziwe za kuajiriwa, ziwe za biashara, ziwe za uongozi, aina yoyote ya kazi wafanye kwa maslahi mapana ya taifa lao. Lakini pia waendelee kuwa vinara wa kusaidia familia zao, wazazi wao waliozaa na ndugu zao kwa nafasi walionayo. Lakini pia amani ya nchi iko mikononi mwao, na amani haina mbadala. Hata wao na nguvu zao zote, kama hakuna amani huwezi kufanya jambo. Lakini vijana watambue kabisa kwamba wala mtu mwingine asiwadanganye, wanayo haki juu ya nchi yao na si vinginevyo. Lakini pia vijana kwa kutumia ulimwengu wa leo wa sayansi na teknolojia watumie vizuri hiyo zawadi tuliopewa na Mwenyezi Mungu kwa ujenzi wa taifa lao, familia zao na wao wenyewe. Mungu atawabariki sana, lakini wasisahau utamaduni wao, wakapenda utamaduni wa watu wengine, maana utamaduni wetu ndio unaotufanya hivi tuwe hivi tulivyo. Una mzee mmoja wa busara zamani aliwahi kusema tuko hivi tulivyo kwa sababu ya wale waliotupenda. Kwa tamaduni hizi tulipewa na Mwenyezi Mungu na zikaasisiwa na wazazi wetu na mababu zetu.
sisi tunaziachaje kwenda kutafuta tamaduni za watu wengine? Naam. Kumbuka tuna makabila 126, ni lazima tuishi kama walivyoishi mababu zetu. Asante mzee Peter Mavunde, shukrani sana na Mungu akubariki mno. Asante sana. Uendelee kuishi miaka mingi, tuziishi na kuzifanyia kazi busara zako. Na mimi nawatakieni muishi maisha marefu. Amin. Lakini yote hayo yeye Mwenyezi Mungu ndio mpaji. Hakika. Nawashukuruni sana. Asante sana. Mponda. Asante. Nashukuru sana chombo chetu cha Azam, nafanya kazi nzuri. Shukrani sana hakika. Asante. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni Peter Mavunde huyu tuliyedumu naye kwa saa nzima leo. Kumbukwe ya kwamba yeye ni mwandishi mtangazaji mkongwe aliyewahi kuwa mstahiki meya wa manispaa ya Dodoma. Ikumbukwe kwa sasa ni jiji la Dodoma. Kadhalika ni mshereheshaji mashughuli wa shughuli za serikali. Mimi jina langu ni Jaafar Mponda, kwa niaba ya wenzangu wote ambao wamefanikisha kipindi hiki na kutekea kila la kheri na ufuatiliaji mzuri wa yote yanayokujia kutoka hapa UTV Azam TV, burudani kwa wote.